Katika siku za hivi karibuni, dunia imeendelea kushuhudia mfululizo wa matukio mazito katika vita vinavyohusisha Marekani, Israel na Iran, vita ambavyo sasa vinaonekana kuingia katika hatua mpya yenye utata mkubwa zaidi. Hatua hiyo ilianza pale ambapo Rais wa Marekani Donald Trump alipotangaza kufikiwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano kwa muda wa wiki mbili kati ya Marekani na Iran. Makubaliano hayo yalionekana kama mwanga wa matumaini, yakijumuisha masharti muhimu kama kufunguliwa kwa njia muhimu ya biashara ya kimataifa ya mafuta Strait of Hormuz, pamoja na maandalizi ya mazungumzo rasmi yanayotarajiwa kufanyika mjini Islamabad. Hata hivyo, matumaini hayo yalianza kufifia haraka baada ya hatua hiyo. Licha ya kuwepo kwa sitisho hilo la mapigano, Israel haikusitisha mashambulizi yake. Badala yake, ilianzisha mashambulizi makubwa ya anga dhidi ya maeneo ya Lebanon, yakilenga kundi la Hezbollah. Mashambulizi hayo yalisababisha vifo vya mamia ya watu, jambo lililozua hasira na wasiwasi mkubwa kimataifa. Israel ilijitetea kwa kusema kuwa Hezbollah haijajumuishwa katika makubaliano ya sitisho la mapigano, hivyo operesheni zake za kijeshi zinaendelea kama kawaida. Hatua hii ilizidisha mvutano, hasa kutoka upande wa Iran. Serikali ya Iran ilijibu kwa kuishutumu Marekani kwa kushindwa kudhibiti Israel, ikidai kuwa vitendo vya Israel ni ukiukwaji wa wazi wa makubaliano hayo. Kauli kali zilitolewa zikionyesha wazi kuwa uaminifu kati ya Marekani na Iran tayari umeanza kuyeyuka hata kabla ya makubaliano hayo kuimarika zaidi. Wakati huo huo, hali ya usalama katika eneo lote la Ghuba ilizidi kuwa tete zaidi. Ripoti za mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani zilianza kuripotiwa katika nchi mbalimbali za Ghuba, ishara kuwa makundi tofauti ndani ya mgogoro huo hayafuati makubaliano yaliyowekwa. Hii inaonyesha wazi kuwa vita hivi havihusishi mataifa makuu peke yake, bali pia vikundi vya washirika vinavyoendesha ajenda zao kimya kimya. Zaidi ya hapo, kumekuwa na mkanganyiko mkubwa kuhusu masharti halisi ya sitisho la mapigano. Marekani na Iran zimeonekana kuwa na tafsiri tofauti kuhusu nani anapaswa kusitisha mashambulizi na maeneo gani yanahusika. Swali kubwa likiwa, je, vita dhidi ya Hezbollah vinapaswa kusitishwa pia au la? Kutokuwepo kwa majibu ya pamoja kumeacha makubaliano hayo yakiwa dhaifu na yenye utata mkubwa. Katika hali hiyo hiyo, Israel inaonekana kujiandaa kwa vita vya muda mrefu zaidi. Ripoti zinaonyesha kuwa jeshi lake linaendelea kupanua maeneo ya usalama, hasa karibu na mipaka yake na Lebanon, hatua inayotafsiriwa kama maandalizi ya operesheni za muda mrefu zaidi. Viongozi wa Israel wameweka wazi kuwa wako tayari kurejea katika mapigano makali wakati wowote, wakisisitiza kuwa sitisho la sasa si mwisho wa vita. Kwa ujumla, kinachoonekana sasa si amani ya kweli, bali ni mapumziko mafupi yaliyojaa mashaka na mvutano mkubwa. Ingawa makubaliano ya kusitisha mapigano yalitangazwa rasmi, uhalisia ni kwamba vita bado vinaendelea kwa njia tofauti, kupitia mashambulizi ya washirika, migogoro ya tafsiri na maandalizi ya kijeshi yanayoendelea kimya kimya. Dunia sasa inaangalia kwa makini kuona ikiwa mazungumzo yajayo yataweza kuleta suluhisho la kudumu au kama sitisho hili litavunjika na kupelekea mlipuko mkubwa zaidi wa vita katika eneo lote la Mashariki ya Kati.